ni uselebu wa maselebe. Wee, unalalaga mpaka saa tano, umetajirika wewe. Mzee, unamjua Omolo wewe, Kaligrafi Jones. Watikisa wabongo wamejaa mazima, wametikisika joto siambiwe. Watu wametokwa na mapovu dunia. Muhuni kapija pale pale kwenye mshono. Usipojikaza utakazwa, kwani iko nene. Sasa hivi, kuna upepo wa kuiga sana. Yani washikaji wanachezesha sana copy and paste. Wimbi la amapiano limekuwa kubwa mno hususan TZ, yani Tanzania. Ukizingatia mziki huo wa amapiano ni mziki wa kwa media noma zaidi, mpaka wasanii wa hip hop nembo ya mziki nao ni achu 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 achu. Yani bongo unaambiwa sasa hivi kiweka show yoyote, watu wanapuliza vipenga na miluzi tu mwanzo mwisho. Akipanda msanii wa dansi ni amapiano, akipanda wa hip hop amapiano, tuko bongo au tuko sauzi. OG kali ya mshadude, watu wamekurupuka mazima, wasielewe ipi karata ya mchezo. Of course Kaligraph amefanya kusuri kuamsha washikaji wa wamelala na wanatoka kwa mstari. Na mziki wa bongo unapoteza identity. Yes, katika hali ya kuweka sawa, Fredrick Bundala mmiliki wa SNS simulizi na sauti amemcheki Kaalamoto kiumbe moja ya wakongwe wa hip hop kutoka 254 kutoa maoni yake juu ya hiki kinachoendelea. Ewa, Kaalamoto kiumbe akaendelea kugonga msumari kwenye kidonda. Kwa bongo wanazichukulia poa sana talent zao, appreciations zimekuwa finyu na hawazipi promo wala airplay ya kutosha. Msanii ni mkali, ila kila leo anakata mwenge bala. Kwenye vitu negative ndo watu wana show love like negative. Hebu msikie Kaalamoto akifunguka, alafu pita kwenye description nitakuwekea link ya full interview aliyofanya na Fredrick Bundala, yani Skywalker kutoka ACNAC. Aini yaba yu celeb, wama celeb. Amini yaba yu ombo OJ kutoka 254. Kwa nini bidwa ya rakibisha tengine pia Kaligraph huku kini kizazi chake cha tatu kuja cha nne, ame introduce watu wengi sana. Ame introduce kina Brida, ame introduce kina Wakadinali, Ska kwa njia fulani, ame introduce kina Trio Mios, kina Stefa Kapela na watu wengine. Kizazi cha tatu kupia kime introduce kwa zanona kina contribute, anatua watu tuwa sahihi wazuri, so yeah. Ata yangunya bado na pay homage kwa country the same. So game ilikuwa inapaswa kuwa hivyo. Lakini kizazi cha tatu, cha nne, cha Kenya labda, kwa mtazamo wangu nikiangalia sahihi, vile nimeangalia hizi kelele zote, labda Kali ana njia ya kuona kwamba kizazi cha nne kama kina trio nini huku ni kibebea sana. Tanzania labda wapo pia kizazi cha nne kinafanya vizuri, ila kwenye kizazi cha nne wapo mabato rapa hatari kuliko wale ambao wanapewa platform in Tanzania media. I'm talking about the Max, the Fresh Leg, watu ambao wana uwezo wa kuchukua labda game ya rap ya Tanzania kuipeleka mbali zaidi inapokuja na lugha yao hiyo Kiswahili, unajua, ama hiyo style za Kiingereza ku rap hivi na ma wordplays na hizo ma machinery raps, unajua, yeah. Kwa njia moja na nyingine, ambacho sasa kinakaa kizazi cha nne ambao wanapewa nafasi kwenye media ya Tanzania ni watu fulani ambao hawana nguvu hiyo. Na imejitokeza hapa, naongelea kama professors, imejitokeza hapa. Vita vimetangazwa ki East Africa, lakini ma watangazaji wakakimbilia haraka kuanza kuamsha wale wapiganaji wao ambao hawana mazoezi kama miezi kadhaa. Sijui umeelewa vizuri. Yani wapiganaji wale ambao wanabinika ikija kwa battle rap, kwa nini wanachana sana, wanachukuliwa poa sana in Tanzania, kinachopelekea wao kukaa relaxed, unaona, kurelax kabisa, ama wakifanya kazi zao waziendi, ama pia wakiwa na disiana wao kwa wao ndo wanapewa nafasi. So wale wamechukuliwa poa zaidi ya watu wengine ambao wana rap tu kawaida, wanapewa nafasi hiyo kwa kizazi hichi cha sasa.
So sahihi media imeingia chimbo, inaanza kutaka watu ambao wanaweza enda bar to bar with KHALIGRAPH, kitu ambacho ni ile wina alikuwa jamaa ni target na nani kwa mtazamo wangu mimi, kwamba nyinyi mna watu wakali pia, kwa sababu yeah, the first generation we respect imekuwa sawa, second generation wana heshima yao, walifanya makubwa, watu kama kina Joe Makini wamefanya kolabu nyingi sana za Kiafrika na kina AKA nini, kina Fido wamesafiri all over, watu wanawajua, wanaheshimu, unaona. Kizazi cha tatu pia kina Niki wamefanya kolabu huku, wamevuka, wamejulikana kwa njia moja na nyingine, wana heshima zao nini hapa na pale, kina Stamina hivyo. Lakini cha nne, wale washanaji wale wa bar to bar wamelala, na si wamelala kupenda, wamelazwa na medias ambazo wazisupport uwepo wa rap kama uwepo wa MC kama element ya hip hop. So nadhani jamaa ni rapper, nadhani pia tukirejea kwamba ameaddress rap, hajaaddress MC kwa jumla. Ndio maana nadhani ma MC wengine Tanzania wamenyamaza, wanaangalia marapo wakipapatika tu, unaona.